Hi, naitwa Monalisa na hii ni Diko. Leo katika Diko tutajifunza jinsi ya kupika banana bread ama mkate wa ndizi. Kama unapenda baking, leo kaa kiti cha mbele. Tutaanza na bakuli safi ama chombo kisafi na ndani yake tutaweka ndizi tano. Hakikisha unatumia ndizi ambazo zile ambazo zinakaribia kuharibika, ndizi zimeiva kama hizo kwangu. Baada ya kuweka ndizi tano tutaenda kuzisaga ama kuzimash, na hichi kifaa ninachotumia ni kinaitwa masha, kama kile cha kupondea viazi. Kwa hiyo ponda ponda au saga saga, jitahidi uponde mpaka iwe laini kadri unavyoweza, na of course ukitumia mkono haiwezi ikawa smooth. Kwa hiyo ukiwa na mabonge bonge kidogo usiwe na wasiwasi, it is fine, mpaka tumaweza kupika yatatoka. Kama hapa tulivyofikia tuko vizuri, tutaweka pembeni tuendelee na hatua inayofuata. Sasa tutaanza kuandaa vitu vyetu vikavu, na tutaanza na vikombe viwili vya unga. Sasa kwenye baking kuwa makini, tumia vikombe kwa sababu ni lazima kula kupima. Kikombe cha kwanza hicho tumeshaweka, tutaweka kikombe chetu cha pili. Alafu tutaendelea kwa kuweka kijiko cha chai cha baking soda, tutaweka kijiko cha chai cha baking powder, kijiko cha chai cha chumvi, na tutaenda kumalizia na nusu kijiko cha chai cha iliki. Na kama hauna iliki unaweza ukatumia hata mdalasini inafaa. Kwa hiyo tutaenda kuchukua mchapio wetu ama whisk na kuchanganya kila kitu vizuri. Alafu tutaenda kuweka ile bakuli letu pembeni na kuanza kuandaa viungo vyetu vilivoloa ama wet ingredients. Jamani, Kiswahili kidogo changamoto, sasa mimi ni vloa au vya maji. Anyway, tunaanza na bakuli letu safi. Tutaweka nusu kikombe cha siagi na kikombe kizima cha sukari. Sasa basi, hii ni siagi ambayo haina chumvi, unsalted butter. Kama unatumia siagi yenye chumvi kama Blue Band, usiweke ile chumvi kule kwenye unga, sawa? Bila hivyo utakuwa unakula kidogo mkate wa chumvi. Kwa hiyo wewe endelea kutumia mchapio wako, hakikisha siagi yako kidogo iko room temperature ama kidogo imelegea legea ili iweze kuchanganyika vizuri na sukari, na changanya mpaka fika sehemu kama hii. Tuko tayari kuendelea. Tutaweka sasa mayai, tutaanza na yai moja. Acha tulichanganya mpaka ichanganyike vizuri ndio tuweke yai lingine. Sasa hapa tunatumia mayai mawili. Weka kwanza la kwanza, changanya wewe mpaka ichanganyike vizuri kama hapo unaona hivi. Perfect jamani. Baada ya hapo sasa chukua yai la pili, weka kama hivi. Alafu tuenda kuchanganya mpaka na wale lichanganyike vizuri na mchanganyiko wetu. Hicho kitu cheupe msiogope, ni siagi ilikuwa imebaki kidogo kwenye kisu, sawa? Kwa tunachanganya vizuri yai letu. Umeona mixture yetu inavyokuja pamoja? Siwezi kuwadanganya dada yenu. Kwa hiyo kisha changanyika vizuri kama hivi, tuko tayari kuendelea na hatua inayofuata, ambayo ni kuweka maziwa, na tunaweka robo kikombe cha maziwa, yasiwe ya moto, yasiwe ya baridi, sawa? Kama tunavyosema room temperature. Kwa hiyo maziwa tutayachanganya mpaka yachanganyike vizuri na mchanganyiko wetu uwe smooth ama mlaini. Ni kazi kidogo ya mkono, lakini trust me, matokeo yake hautajuta. Hapa tulipofikia, tutaendelea na hatua nyingine ambayo ni kuweka kijiko cha chai cha vanilla na kijiko cha chai cha banana essence. Sasa hizi zinaenda kuleta ile harufu manukato, si ndio ya vanilla kidogo, ukila unasikia ndizi, yani vibe kama lote. Sasa mnakumbuka zile ndizi tulisaga mwanzoni? Zinafanana hivi. Tutaenda nazo kuziweka kwenye mchanganyiko wetu, na kama nilivyosema tutatumia mchapio kuchanganya, na ukiona mabonge kama nilivyosema usiwe na wasiwasi, mpaka tumalize kupika ile banana bread yetu yatakuwa yamepotea. Kwa hiyo tunachanganya vizuri na ndizi zichanganyika. Sasa tunaenda kumalizia kwa kwenda kuweka zile dry ingredients ama ule unga wetu ambao tulichanganya mwanzoni. Kwa hiyo tutachukua bakuli letu lile lenye unga na tutaenda kuweka. Mimi nimejitahidi kidogo kusambaza ili nisipate mabuja, nimesambaza kwenye bakuli langu vizuri. Na baada ya hapo utachukua mchapio kama kawaida na kuchanganya. Sasa kwenye kuchanganya, changanya mpaka unga uishe. Usichanganye sana. Ukishaona unga uone tena unga mkavu, umemaliza. Ukichanganya sana itakuwa banana bread yako itakuwa ngumu. Na hapa sisi tunataka banana bread ambayo ukila ile hata bila maziwa au chai inashuka. Sasa unajua kuna zile nyingine ukila unakabwa. Kwa kama hapa unaona kama unga wote umeshaisha, hapa tuko vizuri. Namalizia kidogo pembeni. Na mimi sitaki kupoteza chochote, kuona chukua hapa spatula na komba komba vilivyobakia vitu kwenye mchapio hapo. Unajua budget kali jamani, Januari njaa. Kwa nenda tena sasa kupitisha spatula mara ya mwisho kwenye mchanganyiko wangu, kuhakikisha sina mabuja, sina unga sehemu yoyote, na mpaka hapa tuko tayari, tusonge mbele. Sasa tutachukua loaf pan yetu ama chombo ambacho unatumia kuoka au kupikia mkate. Sawa? Na cha kufanya hapa tutachukua brush na kupaka siagi ama butter.
paka pan zima pembeni mpaka juu kwa sababu banana bread yako ukiwa kwenye oven itapanda. Sawa, na hutaki ishike. Kwa paka mpaka juu mpaka mwisho. Na ukishaweka siagi kama hivi, chukua unga wa ngano kijiko cha chai, weka kwenye chombo chako, alafu usambaze. Kila sehemu ambayo ina siagi uweke coating ya unga. Unaona kama hivi ninavyosambaza gonga gonga, kama vipo sio kusaidia na kidole taratibu lakini soft ili usije ukatoa ile siagi. Kwa hiyo taratibu sambaza unga wako ili mpaka mwisho bi chombo chako kio kimefunikwa chote na siagi na unga kama hivyo. Unaona eh? Baada ya hapo tunataka kuchukua mchanganyiko wetu ule ambao tumeandaa na tutaenda kuweka taratibu jamani chonde chonde. Sawa? Taratibu. Tumia spatula ili usije ukaacha kitu. Unajua hii ina kidogo inapita vizuri na kusanya kila kitu. Koteka mchanganyiko wetu wote na dada yenu kama nilivyomwambia Januari njaa siachi kitu. Unaona nafuchota? Yaani siachi kitu. Kila kitu naweka humo ndani. Kwa hiyo baada ya hapo tunaenda kuchukua spatula yetu na kusawazisha. Lazima usawazisha. Usawazisha kama huku fupi, sijui huku ndefu, huku imezidi, ikiva nayo itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo sawazisha na baada hapo tutachukua zabibu zilizokaushwa nyeusi ama black raisins na tutaweka hapo juu kidogo kama urembo, sawa eh? Inaongeza ladha of course lakini for the most part ni urembo. Nakshi nakshi. Sasa hizi tulizoweka zimetosha, tuko tayari sasa hapa kwenda kupika ama kuoka. Tutaoka banana bread yetu kwa moto wa nyuzi joto 160 kwa lisali moja na dakika 10. Ikitoka kwenye oven itakuwa inafanana hivi. Na kabla ya kuikata acha ipoe. Jamani asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Msisahau kufollow, kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. See you guys next time.